Adamusaka Murega. Murega. Mimi nataka nichukue nafasi hii. Hello. Elabora bio dia dagerio guani. Kana tikuwa. Ora gaba. We, dia dagerio guaya. Kana tikuwa. Kana basi dia dia wa kwenderio guaya. Dia dagerio guaya we. Te atara siria na gabe ha ha. O kirieu. O. Tu andala, kita to tio kira vera. No me te create a de bien mo que makiria mundu ha. Tumekuja kazi ya barabara, si ndio? Mulichagua muheshimiwa Kawanjiko awafanyie kazi kweli si kweli? Nego. Kaji kuna hete tiene kuna heki ndiki ha. Ni hete tiene kuna heki chirchira ha. Na injinia bogua PS vito ha bara. Sio ndio kazi tulichagulia muheshimiwa Kawanjiko? Sisi tumesema wote pamoja kazi ya maendeleo ya watu wa Kiambu ndio tutaweka mbele kweli si kweli twalena yogo kunegua yego ya by election na mukeka jiko kura na 2022 mukapeka anjiko safari nyingine si ndio 2027 naomba Mungu akifanya hii barabara mtampea safari nyingine si ndio Sababu kiongozi huchaguliwa kwa vitendo. Kweli si kweli? Kawanjiko wakati tuliomba kura, tukawauliza kwa heshima, mpe Kawanjiko kura atufanyie kazi, si ndio? Ile barabara zilikuwa zimekwama, baadhi ya hizo barabara ni hii ya Moshadha, hii ya kwenda mpaka Kadhanga, area ya Gashie, Gasharage, si watu wa Kihara sasa wako na barabara? Na hiyo ndio kazi tuliwaahidi. Mukipea Kawanjiko kura tutawafanyia. Neguo. Nimekwenda tothie na mbere. Tothie na mbere. Tutakwendelea guaya. Kawanjiko takwendelea guaya. Ate Kawanjiko yo arelo atere. Nikihoro na mure bia gitumwa ate anegene. Ate Kawanjiko atake tureria mundu memaru ate motika muthura. Moko na kawaji kwa tureria moto omeoke maru. Ni moko kwa kawaji kwa ruto wa barabara. Aleta waziri wa barabara. Aleta waziri wa usalama. Leo tumefungua police station ya Kiamba huko Kihara police station. An ultra modern police station ambayo waziri Kindiki ametufungulia ili Kiamba constituency becomes a secure constituency watu wapangaji wa nyumba wajue wako na amani wako na usalama na pia waziri Davis Chirchir ako hapa si ametuzundulia hii barabara na waziri anatuambia vile rais William Ruto alipanga within another 4-5 months hii barabara the 4 kilometer loop Itakuwa yote iko na tamak, mwekera karamide, mwekereta siripa. Ushio nikuwa wera mudhula geradu. Kawajiko aendelea siendele. Aendelea siendele. Aendele. Na asiuzue uoga. Unajua mimi hakuna mtu anaweza niuzia uoga. Hata huyu Kawanjiko nimemwambia asiuziwe na asinunue. Hata akipewa uoga ya bure, akata. La mwisho. Inyue ni mwe. Hizi barabara zilikuwa zimekwama. Wakati hizi barabara zimekwama. Rais William Ruto ameenda China. Akatutafutia pesa. Na hapa mlima Kenya. In our region today. Out of the 40 billion. Almost 43 billion shillings. President William Ruto got from China. Almost 17 billion shillings inakuja hapa kwetu mlima Kenya. Hapa Kiambu, hii barabara peke yake, a total of 90 kilometers will cost 3.3 billion ambayo inakuja hapa kama rais ametutafutia China. Rais aendelee kutafuta asiendelee? Aendelee asiendelee? Aendelee? Sasa hiyo ndio unaona inaweka wengine tumbo joto. Sababu wamezoea mambo ya uongo.
wanataka kuuza narrative ati rais hafanyi barabara za Mount Kenya. Nimekuja leo Kiambu hapa nyumbani niwaambie rais William Ruto anaunda barabara za Kiambu vile anaunda za Kenya ingine. Aendelea siendelee? Simesikia juzi mwingine anasema ati kuna watu wamezoea uongo. Na yeye ndiye mwenye kusema ukweli. Wewe unasema ni kusema ukweli. Under the mask of deceit and the mask of political conmanship, we want to tell you today we are focused on the job. The job the people of Kenya gave us to deliver on the projects that had stalled, and we shall deliver. Tuendelea ama tusiendelee? Yeah. Ni mwongo tutikane na siasa? Isiyoshia kule hamwe uwe mwekaneri. Na meda ajo imaje ireno kuyo nanie. Kanati huo? Na wale yako nyuwa suru hanyuwe, kanati huo? Mwere siria kawaji kwa ikarete hana na kiota kukoro suru. Na nienda ugira hamo sada. Omozo, ole olarota, ole ole siria. Ate nekuteli ya buke huwa ya. Niyeni niye mutongori ya buke ya Kenya. Na buke ya Kenya. Na kutile mo buke okwendeli yoguwa ya. Na kutile mo buke yoko hakoruta weira. Na modo ta Davis Chirchira waziru havara. Kana kidhure kindiki. Ate negeze heru wakatulelie modo romeo muamaru. Kutile modo romeo na ore yoke. Na kutile modo romeo kutulelie maru zeno. Tueturageria kayo lele igoro. Na hutoka kuhaya kura inyore nyoto kutureli ya maru. Na tikomo tureli ya maru. Tomoekelele para isirami. Tomoekelele vitima. Mugie mae. Neugwa duwa mosada. Kwa hivyo ni malizie hapo. Na niwaambie musinunue uoga. Hii Kenya ni yetu sisi wa. Hapa mosada tumechanganyika wa Kenya wa kona zote. Kweli si kweli? Hatuwezi anza kujibagua kwa misingi ya ukabila, sindio? Sisi wote tukae kwa amani, mambo ya siasa, wale wanataka siasa ya malumbano, wangoje 2027, sindio? Waje waone kazi Kawanjiko na William Ruto watakuwa wamefanya, wao na wao, waende washikane na Kalonzo na Wajackoya, kama ni Bangi, wavute. Kama ni kazi, waende kwenye wanaenda. Nemo kwenda kwa Mheshimiwa Harari. Mheshimiwa Broka Hagara atusalimie dakika moja kisha atuitie waziri wetu wa barabara ili waziri atuambie barabara itajengwa na hii. Asante, karibu kwa